Nani kasema bongo movie imekufa Tanzania? Tambua kwamba mimi sasa hivi nimeshakuwa mtawala. Nani mpuzi kama wapuzi wengine? Unataka haya? Umeua kijiji kizima. Kufa. Kawaida. Sokoto. Fine Great Entertainment wakishirikiana na Three Movies Company wanakuletea Sanda Mkobani. Kwenda kutafuta nikupe uchawi. Mimi nakupenda. Sitaki. Sanda Mkobani, filamu nzuri ya kusisimua iliyosheheni visa na mikasa yenye kuzingatia maadili ya Kitanzania. Filamu iliyosheheni vipaji kutoka pande zote Tanzania kama Rukama Rukamba toka Kigoma, Asa Omari toka Pemba, Modi Audi toka Unguja, Kidoti Tanga, KP Arusha, Bikibuna toka Mbeya, Bipili toka Unguja, Mahoreza toka Pemba na wengine wengi wengi wenye vipaji mbalimbali. Hii si ya kukosa. Jipatie nakala yako sasa original. Kwa mawasiliano halisi piga simu namba 0677876054 au 0778420004. Hakika hii si ya kukosa. Sanda Mkobani, kiboko filamu Tanzania.